Reka tubashimire mwese mudahengeshanya kudukurikirana. Iyi ni Ndundi TV, Adijo niwe muri kumwe. Umutumire wacu nawe muraza kumenya ninde ninde twakuzaniye uno munsi. Gumana natwe. Ano muririmbyi wacu wo ngahi wacu, reka tubanze tumuramutse namahoro. Namahoro rero. Ukiachana na mahoro ingine ambao unajua kwa kirundi ni nini? Ah, ni sawa. Ite uraho. Inisi. Yagenze gute, kazi kawe, kameze neza. Sivyo? Yes. Niko, ni pasuli turi kumwe uno munsi. Mwamumenye cyane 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 ngo kizungu zungu. Reka tugire ko kuri kizungu zungu gato. Chuma cha chuma, fazili, fada mada, masiki ni tajiri, kina nifanya minilie, niye potoke nianguke, niye ivike mbeleza hatue. Yes, isi za ira, isi ira zunguruka, igatera kizungu zungu. Niko ni kizungu zungu mwashoye kumumenya ko mugamwe ko muri bazi ati pasili ari hehe ari mubiki kuko araza abakunzi baguma bashaka baguma bakubona uri mubiki nka pasili unaweza katuambia ni nini ambacho kimembana sana pasili mpaka anakuwa kama tukisema kama aonekane itakuwa tukosei. So kitu ambacho naweza nikasema kwa mashabiki zangu, mimi nipo, nilikuwepo na nitakuwepo. Yeah. I'm here home. Niko nyumbani lakini sionekani sana kwenye masherehe mengi mengi wala vitu vingi kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado naviweka sawa. Yes, kwanza nimewaletea studio, afu bado najiandaa niangalie tutafanya nini ili tuweze kusaidizana katika game hili letu la muziki wa Burundi. So ndio hivyo tu, lakini mimi nipo, nilikuwepo na nitakuwepo. Lakini hapa kati ulikuwa hauko hata Burundi, ulikuwa wapi? Kwa kweli nilikuwa nimesafiri tu. Mimi ni msafiri na huwa nasafiri sometime, huwa mtembeaji kidogo, naweza nikakaa Burundi miezi mitatu minne tena. Waenda huko nje kwa sababu ya maisha haso. Tuna hustle. Yes. Wakati tunapo hustle huwezi kuchagua eti ukae hapo wala wapi. Kuna sometime naweza vikapanda hata sasa hivi naenda zangu Kenya. Nikapanda hata leo hivi kasikia pasilika naenda zake Uganda. Yes, kwa sababu. Na huko unakuwa huko kikazi, unakuwa huko kikazi huyu muziki ambao tumekujua iko. Ya kweli kuna kazi ambazo nafanya na kuna pia mziki lazima niufanye kwa sababu ndo kitu ambacho kimenifanya mimi nafanya mambo mengine. Sababu mziki ndo umenipa connection, ndo umenifanya mimi najulikana na watu wamenipa tuseme attention katika vitu vingine. Mpaka leo naonekana msanii mzuri na yote ubize wote unatokana na mziki tu. Sio kusema kwamba na kikazi sana, no. Mziki tu, yes, ni kama hivyo. Yeah. Pasili ndo hivyo, wakilu ambao nasema kwamba uko kimya na wakukua wanakuona, lakini kuna track ambazo tunaziona YouTube. Yes. Na umeweza kutuahidi kwamba utaiachia IP. Siju mpango mzima ukoje. IP tayari dadangu, tayari imesha pale. Umeweka pale tu, upangi utafanya show, upangi utawaonyesha jeni. Waende tu pale YouTube waangalie nyimbo basi. Kinachotakiwa ni kitu kimoja, ningependa kuambia, nimetengeneza IP. Kwa sababu kuna IP ya kwanza ambayo nimefanya mwaka uliopita. Najua unaijua tokesha dui. Ilitoka, lakini baada yake nikasema no. Inatakiwa watu wakaomba, tunataka tusikilize nyanja ya kutoka ndani ya studio yetu ya MMC Record ya hapa kwetu Burundi. Basi, kwa haraka haraka na ushauri wa watu wangu, nikafanya IP. Yes, baada ya kufanya IP, tukashauriana mawili. Tukasema kwa sababu mashabiki wako pale kwa sababu ya kazi. Unajua pasili mimi sikutoka kwa sababu ya maneno. Nimetoka kwa ajili ya kazi. Sawa eh? Basi nikaona inatakiwa niwape zawadi. Uwezi kwenda redioni na una kitu cha kuwatangazia. Inatakiwa ufanye kitu, alafu baadaye ndo nakuja na waambia watu tufanye jambo fulani, tutafanya hili na hili. Yeah, kama ilo. Leo tumeweza kumuita maana tumeona IP yake, tunaona kwamba anaweka tu. Lazima tuweze kumletea hapa, muweze kumsikiliza, muweze kujua ni nini ambacho anakiandaa. Yes. Basi tunaenda moja kwa moja, IP umeshaiweka pale YouTube. Yes. Wasubiri nini hasa kwa kuinogesha ili kila mtu aweze kuipata popote. Yes. Alipo. Thank you, thank you, thank you my sister, asante sana. Adijo. Mimi sio mzungumzaji kivile sana. Lakini mimi napenda kufanya kazi. Yeah. Yes, naweza nikasema wawe tayari kwa sababu kuna baadhi ya vitu mwaka vitakuja vizuri vya kutosha. Kwa sababu nimehandaa mazingira yaliyokuwa sahihi.
lakini bado kuna kitu ambacho na kiomba kwa mashabiki zangu. Hata wao wenyewe wanaweza wakanisupport kwa hichi ambacho natakacho kizungumza hapa. So, pasili nimefanya EP, lakini EP yangu natakiwa nifanye video, nikishamaliza kutengeneza video mbili ama tatu, sawa eh? Kisha ndo nitaamua nifanye kitu gani. Ndo tutasema hapa sasa hivi leo nataka nizindue EP yangu sasa. Ndo nitaizindua rasmi vizuri. Ndo tunatafuta sehemu ya kukaa ili tualike mashabiki zetu waje kusikiliza nini ambacho nimekuja nacho pamoja na watangazaji radio station zote. Tunakutana, tunazungumza, tunaenjoy, tunakunywa. Basi hafu kazi zingine zinaendelea. Yes, yeah. Kama hiyo. Ndio hivi basi kwa maongezi na mashabiki na kuweza kuwakubalisha kabisa kama Pastorini yule jinsi alisema alikuwepo na yupo na atakuwepo. Kama hiyo hapo kiweza kuiachia hiyo EP yako. Wewe kivyako unaona kwamba kuna kitu gani ambacho kimeweza kuongezeka kutokana na yule Pastorini ambaye walikuwa wanajua mwanzo? Ya kwa sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza studio ya kwani. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu siangaiki kusema nitoe audio. Na kitu kingine bwana, maisha yana mambo mengi. Kitu kingine nashukuru Mungu bado nina uhai wa kutosha. Na ananipa inspiration, yani inspiration. Yes, ananipa nguvu za kufanya kazi nzuri ambayo naona kwamba si kama zamani. Unajua zamani nilikuwa nafanya tulikuwa tunafanya kazi zetu lakini tulikuwa tuamini kama tunafanya. Lakini kwa sasa hivi tunakuwa tunafanya, tunajua kwamba tunafanya kitu gani na tunachokifanya kinatakiwa kifanyike kwa aina gani ili mradi mashabiki zetu wafurahi na sisi pia wasanii wao tuweze kufurahi. Muziki wa sasa hivi nahisi kuwa kwamba kwangu ni mzuri zaidi na Mungu atanijalia na pamoja na nyinyi watangazaji mtajionea kwa macho. Kikubwa ninachokitaji wanishike mkono. Tushikane mkono, tuwe pamoja, tutengeneze umoja wetu ili mradi Burundi yetu iwe nzuri zaidi kwa siku za kesho. Yes. Na wale ambao wanasema kwamba muziki wa Burundi hupigi hatua, kwa Pastorini anasemaje? Kuna watu wanasema muziki wa Burundi hupigi hatua, lakini mimi kwa muziki wangu naofanya unaenda mbali sana. Kama kuna wasanii najua Adi Joe unajua kwanza, kama kuna wasanii 10 from Burundi ambao wana jina hata nje na hapa, Pastorini ipo ndani. Napata vizuri. Kama kuna 5 Pastorini ipo ndani. Yes. Na mashabiki zangu toka Marekani, wapi, sehemu zote wanajua hivyo. Napendwa sana. Sifanyi video sana, siko mtu wa kufanya kiki sana, lakini mziki wangu unatembea kwa sababu ya uzuri wa kazi. Napata vizuri eh? Lakini ninachokihitaji, mimi siwezi kuzungumza mengi sana. Kwa sababu mimi si mzungumzaji sana. Unasikia? Kikubwa ninachokihitaji tu wasubirie makubwa. Na watuombee dua wasanii wao. Sawa eh? Kwa sababu wakitusupporti sisi kama wasanii wao, mziki wetu utakuwa juu zaidi. Wasisupporti wasanii wa nje sana wakasahau kuwa Burundi tuna wasanii wengine. Mimi kama nafanya mziki wa Kiswahili, nahitaji pia Warundi wajue kwamba na sisi tunaweza mziki mzuri wa Kiswahili kama wao mnaupenda. Kuna watu wanapenda wakina Diamond, Harmonize. Kutoka huko zinapendwa ila zikumbwa yes. Kwa Kiswahili hapa hazipendi. Sijui sasa kwa sababu gani, lakini nina imani mimi nitawahamasisha na watapenda. Pastorini yes. Ameshatuahidi kwamba lazima muziki ambao atakaofanya utakuja kama unawakubalisha. Nitawakubalisha zaidi. Tunaweza kuongea sana na tukasema nyimbo ziko kwa YouTube. Yes, hivi sasa kama ambao anatusikiliza sasa hivi anataka aingie yeah. YouTube yes, apite wapi? Yes. Ni Pastorini au kuna nyingine mitandao yoyote ambao yes, sasa hivi tunaongea aweze kujionea hizo yeah, nyimbo aweze yeah. Kujisikiliza. Yes. Kikubwa naweza nikambia mashabiki zangu pamoja na wapenzi wa muziki mzuri wote toka East Africa, Burundi. Yes, ningependa kuambia kitu kimoja. Pita kwenye page yangu ya Pastorini utapata malalamiko na mambo mengine yanayotakiwa. Alafu pita kwenye channel yangu ya YouTube andika Pastorini. Najua channel yangu ukisubscribe tu nina imani utapata mambo makubwa sana kutoka kwa Pastorini. So pita kwenye Instagram yangu andika Pastorini Dragon. Ukitaka kujua nikoje ama kuna kitu gani naandaa, tumana SMS ama fanya chochote kile ambacho kita posti chochote ama ni tumie chochote kile ambacho kinachokufanya wewe msanii wangu kitakachofanya mimi msanii wako ni kuridhishe. Nina imani ukinitumia message nitakutumia ambacho unachokitaji na mwisho wa siku utaweza kujua mimi nina kitu gani ndani yangu. Yes, ni kama hivyo. Kitu kingine, asikose kupita kwenye platform zingine. Amazon tunaingia, hata Twitter,
aingie kwenye mtandao wa Apple Music, kote nyimbo zipo, aingie Boomplay and Audio Mac, nyimbo zote zipo, aandike tu pasili, nina imani watamletea kila kitu, kila kitu. Ndabizi zote. Na hapo kuna nyimbo ngapi kwa hiyo EP? So sasa hivi EP ni mbili ambazo niliweka pale. Kuna EP ya kwanza imetoka mwaka uliopita inaitwa Chokesha Adui, na kuna EP ya sasa hivi ya mwaka huu inaitwa Personally. Yes, kwa sasa kwa zote, nyimbo zote kwa jumla ni kama nyimbo 13. Yes, EP hii nimefanya nyimbo 7, Personally. EP ya mwanzo nimefanya nyimbo 6, ni kama hivyo. Na hiyo Personally ndio naona bado inanukia upya. Yeah, watu wanaenjoy. Watu waweze kukimbia hapo, waweze kuiangalia. Yes, yes. Tupe tu hondo tu moja katika nyimbo hizo za Personally. Mama yangu. Tayari utaniota. Yes sir, twende. I'm a personally. Sawa? I'm a musically, personally, internationally, Burundi number one. Sawa? Depuis longtemps, je suis un beau chanteur avec beaucoup de lumière. Ça va? C'est comme ça, il n'est personally, ni musique ou personally. I'm a musically, hey, personally, internationally, ah, Burundi number one. I'm a musically, hey, personally, yes, internationally, yeah, Burundi number one. Je suis dans mon cité, Bujumbura Nyabugete. Je fais ma publicité de ma lèvre tout mime tout classique. J'ai besoin de sponsoriser les enfants, tous ceux qui ont le talent de chanter pour gagner dans la vie pauvreté pour avancer. Yes. Merci Dieu. J'ai déjà gagné ma studio audio. Je sais tirer à moi pour m'évenir. J'ai besoin de promotion avec beaucoup de vidéos. C'est comme ça, merci. Kitu ambacho naweza nikasema, support itapatikana. Kwa sababu mimi bado naomba Mwenyezi Mungu tupate wawekezaji wazuri. Sawa Naweza nikasupporti wasanii wengine, lakini ningependa kuambia kwamba waje kwanza tufanye muziki wetu. Sawa Kama nikuja, bado tunatoa promotion, tungali katika promotion, hatujawa katika malipo makubwa ya studio. Yes, kwa sababu najua wasanii wengi ndugu zangu maskini tumetoka katika hustle zile za kimaskini. Siwezi kuwachaji hela nyingi kwa sababu kuna vijana wengi wana vipaji lakini maisha bado hawajawa nayo. So pasi naweza nikamshika mkono kwa mbili, moja, mbili, tatu, lakini kikubwa tunahitaji wawekezaji wa kutosha ambao watakuja kutuwekezea sisi. Naomba nyinyi ambao mnaosikiliza kipindi hichi na mnaotupenda na mnaopenda muziki maendeleo ya nchi ya Burundi, ningependa kuwaomba tafadhali njooni muwekeze katika vipaji vyenu. Msikae huko mnakaa mnakula manini mnafanya mambo mengine, mnashindwa kujua kwamba tukiwekeza ndani ya wasanii kuna nguvu kubwa ambayo itatokea ndani ya nchi, na vijana wengi watapata ajira na nchi yetu itasonga sana mbele pamoja na watangazaji wetu, tutainuka wote. Adios, sitakudanganya ndugu yangu, sitakudanganya dada yangu, unajua mziki wa sasa hivi tunatakiwa kushikana mkono sana. Fasili siwezi kuweza kusapoti mtu kumpa nguvu na atoboe kama inavyotakiwa. Naweza nikamsapoti kweli kwa moja, mbili, tatu. Lakini mimi ninachokiomba Mungu akijalia, nikipata wawekezaji wazuri, nitashika vizuri wasanii. Yes, nitashika vizuri. Yani kwa hiyo kwanza mimi nasema tungeweza kushukuru Mungu asaidie kwanza hiyo ipite vizuri. Fasili mimi nadhani kwamba umeweza kuambia mashabiki kwanza waweze kufuata huko pia na kazi zako waendelee kuzifuatilia. Unasema kwamba hauko kimya lakini kazi zenyewe tusubiri ziweze kuongea. Fasili mimi nadhani kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba mtu hasa msanii akifika ile level ya kuweza kukua na mke ndio inamfanyaga anapotea. Sijui na hii inachangia kwa Fasili
kwa sasa anaitwa eh baba. Ni sijui kweli unamsikia anavyonichokoza eh. So naweza nikasema kitu kimoja, inaweza ikawa kweli na isiwe kweli, kwa sababu kupotea kwa msanii ni kutaka, mimi ni kutaka kwangu. Mimi sijapotea kwenye game. Unajua nyimbo zangu zinapigwa hata kama ni azame. Mimi naishi ndani ya nafsi za watu. Mimi siishi katika starehe tu wala nini. Kwenye akili za mtu tu na kesho natoka. Naishi ndani ya nafsi za watu. Nyimbo zangu najua toka zamani hadi jo. Nikimba wimbo wangu najua unakugusa kweli. Yes. Na unakaa kabisa una enjoy. Sina nyota za wale ambao wanaenda wanakopi, wanapitia kwa watu wengine ili wapate, afu wanakuja na maneno mengi ili kuonekana wakubwa na si wakubwa. Lakini sisi tunafanya mziki mzuri ambao unaishi ndani ya nafsi za watu na unaelimisha jamii pia, wanaburudika. Ndicho ninachokipenda zaidi sana, na shukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kidogo alichonipa kipaji, na nitafanya vizuri kwa kazi vile inavyotakiwa ili mashabiki zangu waendelee kunisapoti na waendelee kupenda kazi zetu, na waseme Burundi kweli tuna vipaji ambavyo vinatakiwa kusapoti. Kusapotiwa, yes, ni kama hivyo. Ya, pasulia nasema kwamba haichangii kabisa kukuwa na mke hakukata. Kwanza anapenda music na yeye pia. Yes, mke wangu anapenda muziki sana. Na anasupporti pale. Anasupporti. Na ndo hivyo, yes, unakuta kama mtu mmeendana, alafu mmependa kazi nye wote, inakuwa kwamba haiwezi vikakuwa vigumu. Inakuwa ngumu pale kwenye utakuwa na mtu mwenye hapendi kwanza uwe hivyo. Lakini mwanapenda uwe hivyo, inakuya mbele sana. Basi mimi niseme kwamba una neno lolote la kuweza kuambia mashabiki wako kwa kuweza kumalizia? Kikubwa ningependa kuambia kwamba wasidanganyike na muziki mbaya. Sawa, nataka niambie radio station zote pamoja na mashabiki zangu wote, watangazaji pamoja na waimbaji wenzangu, tusikatwe tamaa kwenye maisha yetu ya kazi. Hacheni kukata tamaa. Maisha yote ni slow by slow. Huwezi kuja leo na kufanikiwa. Sawa, kikubwa kilichopo hasikatishe mtu tamaa yoyote unapofanya jambo. Na unapokuwa na maamuzi ya moyo wako kutengeneza, kwa kutaka kutengeneza country na kuinua vipaji vingine, haitakiwi mpaka uombe ushauri kwa mtu. Unaweza kuanzisha kwa kidogo ulichokuwa nacho na mwisho wa siku kikaonekana kwa watu na mashabiki zetu wakatusupport. So nawapenda sana mashabiki zangu, waendelee sana kufuatilia kazi zangu, wapite katika mitandao yoyote ile. Sawa, na waweze kusupport watangazaji wetu, maana mnajituma sana pamoja na redio zote from Burundi. Sawa, wajua tu Pasli ni mtu wa aina fulani. Sihitaji kuongea sana, maana kuongea sana sio kupendwa wala kuvuma. Kikubwa waende watizame kazi na waniombee Mungu nipate wawekezaji wazuri ili kesho niwe msanii kimataifa Afrika, East Africa pamoja Burundi. Zaidi sana nataka nitusue Afrika na dunia nzima. Niombee Mungu tu. Maombi yenu ndo makubwa kwangu. Yes, nikamu. Yeah, kuna vile ambavyo unakuta kuna nyimbo ambao umeipenda hata bila kujali ni msanii gani ameimba. Pasuli saizi ni nyimbo gani nasikia Burundi iko ya mvuruga vuruga mkitwe? Kama nyimbo gani? Nyimbo yote ya Burundi iko na kuvuruga vuruga hapa nyumbani. Japo hutojua hata ni nani ameimba, lakini unasema kwa leo huyu mtu nasikia amebana. So nyimbo ambazo kidogo nazisikiza, naweza nikasema ni nyimbo moja, lakini sio nyimbo moja, maana kuna kila nyimbo ya mtu. Sijakwambia je unitajie kwa kitika wote. Kuna ile ambayo inakuingia bila hata wewe kujua. Kuna nyimbo moja ya tu ambayo napenda sana. Siku hizi nasikia ni nyimbo gani? Nyimbo gani? Nani ni Double J? Double J. Nzoduga reggae naipenda sana. Nilipenda wimbo ule Nzoduga. Sawa? Nilipenda. Yes, it is very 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 good. Ameimba melody nzuri. So mimi si mnafiki. Wengine wanafanya, lakini nasikia nyimbo hiyo inanigusa kidogo. Ina muhimu fulani. Yes. Yes. Nasikiliza sana. Yes. Nimependa. Mimi siwezi nikakukubalia tena uondoke hivyo. Maana hapa si tumekuja kuimba. Tumekuja kuimba tena. Tunaona muziki ambao tunajua kama akiondoka hapa hatutompata sehemu nyingine atatuimbia. Atuimbie kidogo na tuweze kuagana. Ala. Okay, naweza nikaimba. Nyimbo gani Mungu wangu tuwaimbi? Did this for you, baby. Did this for you, baby. Did this for you, for you, for you, baby. Did this for you, baby. Did this for you, baby. Did
did this for you, for you, for you, baby. Sitaki bra, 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 nataka ra, ra, ra. Baby, I'm sorry, don't cry. Baby, follow me. Sitaki bra, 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 nataka ra, ra, ra. Baby, I'm sorry, don't cry. Baby, follow me. Yes, sir, thank you, thank you. Thanks sana. Mimi niseme kwamba nawashukuru nyinyi wote ambao mmetufuatilia. Tuweze kuwatakia maisha mema na ya raha na furaha. Penda vya kwetu ili na watu wa nje waweze kuvipenda. Bye.